Finally, kwa sababu sina wakati niseme hivi. We in Mount Kenya region, for a long time, we have been used to power. President Mzee Jomo Kenyatta, miaka 15. Mwai Kibaki, miaka 10. Uhuru Kenyatta, itakuwa miaka 10. I don't see that leadership at the top coming to Mount Kenya region for another minimum 10 years. Maybe another 20 years. Kwa hivyo wakati imefika, wakugeuza game. Ni lazima tufanya urafiki, my friends, ili tusiumie. Si Muranga kuna jigas. Those jigas can come back. So we have to make good calculations, good friendship, where we are going. Ili jigas isiendelee kuingia huku kwetu. Kwa hivyo, Peter Kenneth, Murave na wengine, tafadhali fanyeni hiyo sababu vizuri. Ili tuwe karibu na hapo top. Let us negotiate a good position for the Mount Kenya region. Na nyinyi kwa sababu kura zenu nyingi. Hiyo kura zenu na nyingi. Musigawanye. We are about 80 million voters in Mount Kenya region. Lakini kukiwa na presidential candidate moja hapa Kirinyaga, mwingine Nyeri, mwingine Murang'a. My friends, you are going to take us into opposition. So, mi na muomba, tuesabu vizuri. Iyo katiba, tuone nani anaweza kuitekeleza vizuri. Na mukisema ni baba, kila itu Murungi yako na nyinyi. Asanteni sana. Mungu abariki.